the government is Mr. Estienge Julius. Estienge Julius of the Western. Leilac. They've come to check if we have substandard food or standard food or overstandard. And we have overstandard food, Madam Boss. Our sound. Maombi yangu usiku na mchana aje mtoto mwenye hekima na busara, mkarimu na mcheshi na asiwe hasara. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu, tamlea kwa nguvu za Mungu. Umenipa thamani mbele za macho ya watu, acha niringe nitambe. Tunashukuru sana kwa kuokoa sisi. Asante sana. Karibu tena. Hata tunaweza kutafuta kitu kidogo hapa hivi ya chini chini. Chakula hiki. Bali, ni upendo.